babe, leo umekuja mapema. Nipea matunda. Hmm? Nipea matunda. Kwa nini ukuli? Shati so, niko poa. Nijui game tani choo mama. Nijui babe. Kapo wa kapo ndo kule adi apple. Izi nini izi? Kapo wa babe. Toja onja. Kapo. Kwa mba gezi. Chaka nukurugia gezi manijo. Ma chemical izi. Kuja. Kuja. Kuja, kuja. Lakini babu, ni just Buda, unafanya nini hiyo? Unaimagine ndipo ni sister yako ama mamako anafanya hivyo ama auntie yako ama relative yako. Ungekuwa unasikiaje sasa hivi?